Mountain of Glory Redeemed TV, the God of this altar answered prayer. Mountain of Glory Redeemed TV, the God of this altar answered prayer. Nataka kuendana neno la Mungu. Nashukuru Pastor Beatrice ameendesha ujumbe wa Sunday kuhusu nguvu za maneno. Na Sunday niliongea na nikawafundisha juu ya vile laana huwa pia zinafanya kazi. Kuna zile za kutamkwa na nikaongea juu pia ya milango minne ambayo inaweza kupitiwa na adui katika maisha ya mtu. Kasema kuna mlango pia unaitwa mzazi wa baba, mama, firstborn na wale wengine. Na nimefundisha mambo mengi na nikasema mwezi huu wote na miezi ambayo iko hapa ama mwaka huu tumeudedicate kwa sababu ya ukombozi wa maisha yetu. Lazima maisha yetu yakombolewe mpaka tufike mahali huwa tunataka kufika ama Mungu mwenyewe amekusudia tupate kufika. Mungu ni vyema kuelewa ya kwamba hajatuweka kwa bahati mbaya. Ana mpango mzuri. Wewe alikuchagua katikati ya watu wengi ambao walipozaliwa ama mlipozaliwa na wao walikufa. Wengine hata wamekufa tu ukiwaona, wamekuwa marafiki zako, wengine hata wamekuwa jirani zako, ni watu uliowapenda lakini wanaendelea tu kuondoka wakikuacha. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Na neno moja la kufanya tuishi ni neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 5 mstari wake wa 26 na 27. Na katika Psalms 91 Bible inasema kuna mauti zinarushwa. So vifo zinaweza kurushwa, na zikirushwa uwe haujui neno la Bwana, haujui haki yako. Katika Isaiah 65 verse 20 unaweza kukatiziwa maisha yako. Na unapokatiziwa maisha yako, neno la Mungu kupitia Paul mtume wa Mungu akasema kama kufa kwangu kuishi kwangu dunia, anatangulia kwa kusema kufa kwangu ni faida, kwa maana nimeepuka mateso ya dunia na hiyo mawazo mengi. Unajua tukifika mbinguni, unajua hapa tu ndio tunateseka tukifikiria venye watoto watalipiwa shule. Mbinguni hakuna hiyo. Kwa hivyo Paul hapa ndio tunajipiganisha tukule. Hapa ndio kama saa hii hujaandikwa fertilizer na unalima unatetemeka hivi ukijua utainunua 1000 kadhaa. Hapa ndio kama una shamba unashindwa, ni mwisho wangu, nitaenda wapi? Nitaachia hao watoto nini? Lakini mbinguni wale ambao wataruhusiwa kufika mbinguni kwa Mungu, Biblia inasema pale ni muji, ni maskani ya starehe. Na hata wale pia ambao hawatafika mbinguni watalia katika kilio cha milele. Hawatakuwa wakilia wakitafuta shamba, hawatakuwa wakilia wakifikiria vile watoto watasoma, hapana. Watakuwa pale katika uchungu, na wale watakaa katika furaha. Biblia inasema ni furaha ya milele. Sasa hapa Paul anasema kufa ni faida, kwa maana kuna masumbufu mengi ya kidunia nimeepuka, lakini nikiishi pia duniani ninaruhusu jambo moja, nimzalie Mungu mazao. Haleluya. Kwa hivyo wakati tuko katika hii dunia lazima tujiangalie ni mazao gani ambayo tunamzalia Mungu. Kufanya kama hivyo tunasema kazi ya Mungu, tunaishikilia na pesa zetu, hiyo ni kazi ya Mungu. Tunafanya ni matunda. Mtu akiokoka moja aokoke amwamini Kristo, kwa sababu injili hii imehubiriwa kwa TV na kuna pesa zako ulitoa, bado unamfanyia Mungu kazi, unamzalia Mungu matunda. Na hiyo ndio Paul anasema hii ndio shauku yangu, kwamba nimzalie Mungu matunda yanayolingana na toba ya msalaba. Kwa hivyo wakati tunaishi katika maisha haya lazima tujue Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Na wakati kuna mazuri hayapatikani kwa maisha yetu, vile vile hapo ndio tukasema lazima tuangalie mabaya haya yanatoka wapi. Mabaya haya yametumwa
na nani? Tuliongea juu ya majaribu. Tumeongea juu ya majaribu. Na wakati tumeongea juu ya majaribu, tukaona kuna majaribu mengi ambayo yanatumwa. Na wakati yanatumwa tukasema jaribu halipaswi kuishi. Jaribu linapaswa kuja kwa muda liondoke. Wakati limekuja na kwa muda limeondoka, basi na wewe unaingia kiwango hiyo ingine. Haujaribi ubaki kiwango kile ulikuwa, lakini jaribu linapokuja linakutayarisha, linafanya ukomae. Unapokomaa unawekwa mahali pengine, kwa maana unaonekana hapa ushahitimu. Leo nataka kuongea juu ya kukataa laana za kutamkiwa. Tuliongea za mzazi, tukaongea za mzaliwa wa kwanza, tukaongea juu ya kinywa chetu sisi wenyewe. Lakini pia kuna kinywa cha mtu mwingine. Maadui wakati wote hawaneni mazuri juu ya maisha yetu. Wananena mabaya juu ya maisha yetu. Na wakati mabaya yale yananenwa, kuna watu watapuuza. Kuna watu hawatashughulika na kile watu wananena. Kuna watu hawatashughulika na kile walisikia kikinenwa kwa masikio yao na mtu fulani. Watu watakulaani. Na wakati watu watakulaani, mambo yale wanaachilia juu ya anga yako, usipoyakataa mambo hayo yatakupata. Kuna watu hawaoni ukimaliza hii mwaka. Sema washindwe. Bwana sifiwe. Kuna watu hawaoni hii mwaka ukimaliza. Kuna watu hata wanaona kenye kitakuua. Wanajua, wanaona pere. Wanasema, na huyu asipojiangalia, huyu atasikwa juu ya kansa. Na huyu mtoto wake asipojiangalia, huyu atasikwa juu ya ukimwi. Na huyu asipojiangalia, hawa watoto wake watakuwa wakunywa pombe na wafuta bangi. Ni mtu tu anaangalia, anaongea. Si kwa sababu bangi imepandwa na jirani yako hapo ndio anaona. Msipojiangalia, hii bangi inaendelea kulimwa hapo na hamungoi na hamustaki, itakuja kukua madhara kwa mtoto wako. Hapana, hata hakuna mahali inauzwa. Lakini daima vinywa zao zinatoa mambo mabaya. Hawaongei mambo mazuri. Hawaongei mazuri juu ya doa yako. Wanaangalia wanasema, na huyu hata kama ameolewa atakuja kutupwa. Na huyu hata kama huyu msichana alimkubali atakuja kumuacha. Na hii doa ni kama haitakuja kumalizia. Hizo ndizo laana za kutamkiwa. Na wakati laana hizi zinatamkwa, zinatamkwa, kuna kazi ambayo shetani anaipata. Anaipata. Bwana sifiwe. Na wakati shetani amepata kazi ya kuifanya, ataifanya. Ataifanya. Atapigana na mtu ameambiwa huyu atakuja kukufa. Anaanza kuachilia kifo. Unasikia unaumwa na mkono, kidole. Ni kwa sababu kuna mtu alisema kile kitakuua. Sasa na wewe unaanza kutaja. Ama hiyo gojo inaweza kuwa arthritis. Ama hiyo gojo inaweza kuwa baya. Ama hiyo gojo inaweza kuwa fulani. Sasa hiyo ugonjwa wakati umeitamka, kumbe si wewe wa kwanza, kuna mtu aliitamka. Sasa ni vyema kuelewa kupinga maneno ya adui. Maadui hawatanena mazuri juu yako. Watasema kile kitakumaliza. Watasema kile kitafanya mtoto wako aache shule. Sasa na wewe unapoambiwa juu ya kuamka na kuomba, unapoambiwa juu ya kutafuta uso wa Mungu kila wakati. Biblia inasema omba asubuhi, saa 6 omba, jioni omba, kuwa muombezi. Haleluya. Wakati tunaomba lazima pia tuelewe tunaomba nini. Kwa maana kuna watu wanaomba hawapigani na maneno. Lazima uelewe watu wakiamuka hawaneni mazuri. Wananena mabaya. Wananena kinyume. Wakati wananena kinyume wanapatia maroho kazi, kwa maana maroho pia inaweza sababisha mtu akulaani ili nayo ipate nafasi ya kuja na kuingia kwako. Umewahi sikia watu wanasosana juu ya mashamba? Na saigine ama mabarabara. Wanasema huyu mtu amefunga maji pale ndio ipitie kwangu. Mtu amekata mtaro hapa ameielekeza tu kwangu. Sasa
wakati yamekata mtaro hajasema kitu yote hata yeye mwenyewe hajafungulia maji ikuje ikipita pale lakini amepatia hiyo maji direction. Sasa maneno huwa inapeana direction ya mapepo mahali itapitia. Inaweza kuwa kwako kuko safe. Eh? Akuwezi pita maji hata iwezi fika hata inyeshe aje. Lakini mtu akaja akakata laini. Ila mtaro amekata mahali ataielekeza. Anaielekeza mahali palikuwa na usalama. Usalama unapotea. Sasa wakati maneno inanenwa mabaya, tuliongea juu ya sisi kujinenea. Lakini vyema kuelewa kuna watu ambao wanaongea kinyume chako. Katika Psalms 41 tuanzie pale. Zaburi 41 mstari wa 5. Daudi anasema hivi. Mstari wa 5. 41:5. 5 inasema adui zangu wanasema kwa hila. Wananisema kwa hila. Lini atakufa? Jina lake litokomee kabisa. Kila anapokuja mtu kunitazama husugumza uongo, huku moyo wake hukusanya masingizio, kisha uondoka na kusabaza huku na huku. Adui zangu wote hunogonezana dhidi yangu, hao huniwazia mabaya sana, wakisema hata ugonjwa mbaya sana umempata, kamwe hata inuka tena kitandani mwake. Tunaangalia hapa uwezo wa maneno. Daudi anasema nimepatana na watu ambao hawana huruma. Mimi si mgonjwa, yawezekana nimechoka tu na nimeamua kulala. Lakini mtu akija asikie kwamba nimerara, akitoka nje hataenda na ile habari nilimwambia, anaenda akisema na fulani ni mgonjwa, ni kunificha, amenificha. Sema adui ashindwe. Kwa maana si mmoja ameokea hivyo. Mtu tu anakukuta una mood sana ya kuongea ama uko kwa maombi. Anakuchochea. Na mbona uongei sana leo? Nabia hasi na ubaya. Akiondoka hapo anasema na fulani ni mgonjwa, ni kunificha, amenificha. Na in fact hiyo ugonjwa inaonekana hiyo itamuua. Hiyo ni ugonjwa ya kumuua. Sasa wakati ameongea hivyo, Daudi hakupuuza hiyo maneno. Hapana. Anayaandika. Anasema kwa hiyo, kwanza hiyo mstari wa 5 anasema hawa usugumza kwa hila, wakisema huyu mtu atakufa nini? Jina lake lisije likakumbukwa tena. Na hiyo katika Yeremia chapter 11 verse 18 na 19 tena inaonekana neno kama hili. Watu ambao wanasema huyu atakufa nini? Watu ni wengi wanaulizaga utakufa nini? Wanakutazama. Wanaudhika. Eh? Wanaudhika. Si kwa sababu yeyote. Biblia inasema wengi ni adui bila sababu. Ukisoma hiyo mstari wa 9, Daudi anasema in fact hata marafiki zangu wa karibu hawakunena mazuri. Wanaogea rahana. Una marafiki ambao huwa wanaongea kinyume chako, wakianza kukudiscuss. Uambiwe ni yeye alikuwa anaongea. Kwanza unaambia yeye mwenyewe, kwanza ndio alianzisha hiyo topic. Unasema bana, usho no demokandele. Unaambia huyo. Una huyo ndio alianzia kusiniana kujua niko mwadhira mkeheo bosho na shabasi. Unasema haya, na ni kweli tulikuwa naye. Basi nasema unapiga muhuri, unasema na ni kweli nimejua huyu ndiye alitoa, kwa maana tulikuwa tu wawili. Kwa hiyo maharaga tulikuwa wawili. Sasa Daudi hakupuuza. Alipoelewa watu wanaweza ongea, hakusema tu maadui, alisema mpaka marafiki. Kwa hivyo kama ni kuomba, yeye alichiombea akisema kila neno mbaya linatajwa kinyume na maisha yangu, alina uwezo bila kuchagua ni nani ataongea. Sema amen. Maneno ni laana. Na mahali pengine Daudi anasema wananoa dimi zao kama panga. Hebu tusome hiyo 56 ya Zaburi. 56. Tuanze mstari wake hata wa pili, hata tuanzie mstari wa pili. 56 verse number 2. Anasema hivi 56
verse 2. Wasigiziaji wangu wananifuatilia mchana kutwa, wengi wananishambulia kwa kiburi chao. Wakati wanapoogopa, nitakutumaini wewe katika Mungu ambaye neno lake ninalisifu. Katika Mungu nitaamini, sitaogopa mwanadamu. Apatikanae na kufa atanitenda nini? Mchana kutwa wanasugumza maneno yangu, usiku zote wanapanga shauri la kunidhulumu. Wananifanyia hila, wanajificha, wanatazama hatua zangu wakiwa na shauku ya kutoa uhai wangu. Angalia vile Daudi anasema, wanafuatilia hatua zake. Hatua zake. Kuna watu wamelaaniwa kwa sababu mahali walikanyanga. Wakati unaonanga tunafanya ibada baka za kuanointi watu miguu, ni kwa sababu miguu yako inaweza pitiwa na mtu ambaye ni mchawi. Daudi anasema wanafuata baka mahali ninakanyanga. Nikikanyanga wanachukua mchanga, wananena kinyume changu. Wanasema huyu mtu popote aendapo atafanikiwa. Ezekiel 21 verse 21. Chapter 21 verse 21. Yani wanasimama kwa barabara na mtu kumbe ni wewe anawinda. Kumbe anaangalia mahali utakanyanga. Pahali unakanyanga, kama hautakanyanga na mafuta ya Bwana, kama hautajua kufuta maneno yote inanenwa kinyume chako, wanaweza pata uwezo. Kwa maana Daudi anasema hawa watu wanaongea kwa hila na wananifuatilia hatua zangu. Kitu ni moja, wanataka kuniangamiza, wanatafuta uhai wangu. Kwa hivyo uhai ni kitu cha dhamana ambayo hakuna kitu kingine ndani ya mwanadamu cha dhamana kuliko uhai. Kwa maana uhai ukiondoka, uwe tajiri, uwe maskini, inaondokaga tu na staili moja. Bwana asifiwe. Uhai ya tajiri awe na mabilioni haiwezi muokoa hiyo mabilioni. Inaondokaga tu na anabaki pale ni mwili. Inaitwa mwili. Hata kwa matangazo unasikiaga mwili itatolewa. Hawezi kusema ati jamaa fulani tutamtoa, hakuna hiyo. Inageukaga tu story moja. Iwe ni maskini, hata yeye atasema mwili itatolewa. Itatolewa. Kwa hivyo wakati mtu ako na uhai ni wakulindwa sana. Sema amen. Ni wakulindwa sana. Ukiwa na uhai, hapo ndipo utafika kwenye hatima yako. Lakini lazima uwe na uhai na pia ukatae kusuiriwa. Sema amen. Kwa maana hivi Daudi anaongea kwa hizi vitabu, ni watu wameamua kumsuia. Wameamua huyu hataendelea. Na kama ataendelea, atafanikiwa. So kuna watu hata ufungue biashara, mahali kuna nini? Mahali kuna watu wengi aje? Mahali bidhaa huwa hasisimami vile zinabebwa. Kuna mchawi tu wa maneno atasimama. Na aseme, na hii biashara huyu ameweka hapa, huyu atakwisha. Ukiuliza kwa nini, atasema, unajua amekuja tu juzi, ajui customer waligawanwa hapa. Hapa kuna wenyewe. Ushataguliwa na maneno. Wana sababu za kusema. Wao wananoa dimi zao, ndivyo Daudi anasema, kama panga. Yoyote ameenda mahali, wanajua vile watamuondoa. Ni neno tu moja wanatamkaga. Wanasema, na huyu hata hapa ameanza, hajui kuna mwingine alikuwepo na akafirisika. Hajui kuna mwingine alikuwepo na akakwisha. So yale maneno yanapotamkwa katika anga yako, usipopigana nayo. Leo kuna shule hazipiti kwa mitihani. Na vile hazikupita, zingine zake last year zilisikika sana. Zikiwa zimepitisha, hizo hazikupitisha, zikapitisha. Na unasikia, yawezekana tu ni mwalimu mkuu alichinjiwa. Akakuja akasema, hao watoto tu ni kusoma, wanafaa kusomeshwa. Kwa hivyo, kila mwalimu afanye kazi yake. Mimi ukifanya kazi yako sina shida. Usipofanya kazi yako, basi grade ikose kuinuka. Hakuna mahali nitajaribu kukusefu, nitabidi tu ni kuodoe hapa.
So mwalimu anaingia tu na fujo zake. Anaingia tu na fujo zake. Badala alete fujo kwa wanafunzi, analeta kwa walimu. Inabidi waamuke. Wakiamuka unasikia max zimeanza kuinuka. Grade zimeanza kuinuka. Ni mtu tu amekuja na akabadilisha. Watu walinena maneno yale walinena kwamba hii shule haifanyagi vizuri. Hii shule haiwezi kuinuka. Mtu akakuja tu akasema hata hizo zingine si shule zinasoma, sio hiyo mijengo inasoma, ni watoto huwa wanasoma. So kama hawa watoto, hata hawa ni watoto watasoma. Wanaanza. Ikianzwa kugeuzwa maneno hiyo, ile giza ilikuwa imewekwa, iliwekwa na maneno. Kwa hivyo pakija mtu anajua kutumia maneno, atumie maneno kinyume ya yaliyonenwa, ataokoa hiyo shule. Bwana sifiwe. Hata wewe mwenyewe unaweza iokoa. Kwa hivyo tunaangamia kama vile Bible inasema, kwa sababu ya kutojua neno. Umefungwa na maneno ya watu. Watu ndio walisema hiyo mishahara inalipagwa hapo unafanyaga kazi ni dogo sana na iwezi saidia mtu. Hata wanasema hata mimi nilikuwa hapo na nikatoka hiyo kazi, lakini mwingine akaingia akasema hapana, pesa ni pesa, bora ujue kuipaga. Ameshageuza yale maneno. Lakini watu wengi wamekaa katika kufungwa na maneno. Watu wanakuja wanasema kazi aina hii mtu hawezi asigojee siku moja atainuka. Panakuja mtu anasema mahali hapa na hii kazi ninajua kuna mahali nikiifanya kwa bidii itaniweka. Bwana sifiwe. Maneno na maisha haya ambayo tunaishi ni spiritual. Watu wakiona vita za mwili ambazo ni physical hawajui hizi vita zimeanzia katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unasikiaga maneno. Haleluya. Ulimwengu wa roho husikiza maneno. Ni neno gani linatajwa juu yako? Wakitaja neno la kuendelea, utaendelea. Kuna watu hawakuwa wakufanya vyema katika maisha haya. Hawakia perform chochote. Lakini wakachochewa. Walipofanya kitu kizuri kikaonekana ni kizuri, watu wakakampa na yule mtu na maneno. Kumbe wewe ni mtu mzuri hivi. Kumbe wewe ni mwanabiashara hivi. Kumbe unajua kuongea na watu hivi. Wakaanza kuweka maneno mengine tofauti na yale yalikuwa pale yamenenwa. Maneno inashindwa kupitia maneno. Bwana sifiwe. Maneno mabaya yaliyonenwa juu yako yanahitajika maneno mazuri yanenwe juu yako, yaharibu yale. Bwana sifiwe. Yaharibu yale. Hujaisikia dawa ya moto ni moto? Yes. Moto ikiwaka upande huu ikikuja hivi inachomagwa ingine hapa. Inachomwa ingine hapa. Na kwa sababu ile ina uwezo sana haiwezi kuzimika vile ilianza, inachomwa ingine hapa. Sasa kutoka hapa hii yenye haina uwezo, na wana make sure mahali wanachoma hakuna manyasi mingi ya kupea gufu, lakini wana make sure hapo area kubwa imechomeka, imechomeka. So ile ikija mwisho wake inakuwa hapo, kwa maana kuna mahali kingine itakuja kupitia. Hakuna kitu ya kuchoma, already hiyo imechomwa nafasi. Ndio nasia dawa ya moto ni moto. Sasa maneno ikiokewa na wewe ongea. Israeli walinyamazishwa siku 40 na maneno. Na hawakujua kutumia neno hata moja. Wakati Goliath alisimama akatukanana, Daudi alipokuja akaongea na akawasema, uwezi tukana majeshi ya Mungu aliye hai. Uwezi. Na adui akamsikiza na akamwambia, wewe uwezi kutukana majeshi ya Mungu aliye hai. Leo nyama zako zitakuwa nyama za ndege wa angani. Kichwa chako kitateganishwa na mwili. Wakati ameongea hivyo, maneno yale yakaanza kufanyia Goliath kazi. Akaanza kutetemeka. Aliacha kutetemeka na akajipeana wakati aliona tena mtoto huyu amerogota mawe. Tena akaongeza maneno. Akasema, haya, umenikujia kama umbwa. Umekujia kama ndege. Unachukua komeo na mawe unirushie mimi. Akaondoa mawe, kofia, maana alidhani atapiganwa naye na mikuki na mishale na upanga. Daudi hakuchukua upanga. So alipoona huyu mtu hana panga, akaona huyu mtu haniwezi. Lakini huyu mtu alikuwa ameweka maneno. Daudi alikuwa amenena maneno.
na yale maneno yakapewa uwezo kwa sire silaha ambazo huyu mtoto amebeba. Pesa yako sio kidogo, inaweza kufanya mambo makubwa. Sema amen. Lakini shida ikiwa kidogo hivyo ama ikiwa mingi hivyo, watu wanaongea, wanaweka maneno juu ya hiyo pesa, wakisema huyu hata akipata pesa gapi asaidika. Kama kuna mtu anapataka pesa ni furani, na hiyo pesa iwezi msaidia. Elewa watu wanaongea hivyo. Watu wanaongea hivyo. Wewe na wewe unaongeleshaka pesa yako nini? Bwana sifiwe. Na wewe tuliongea sana, tukasema hakuna kuongea kinyume cha maisha yetu sisi wenyewe. Tunapaswa kujiangalia, tusijirani. Kwa maana vile tutajirani, hatuta, mimi sitajua umejirani, rafiki yako hata jua umejirani, tudhalania uko sawa. Kumbe wewe unasemaga niko torojo ruraga, nitaishi nikisuguka. Maana hakuna mtu anayenipenda, hakuna mahali naesapata msaada, maisha yangu mimi naishi kwa jangu, kwa jangu. Sasa hatutajua unajirani. Kwa maana tukija kuongea na wewe, unaogeaga vizuri, hauogei umejirani. Kwa hivyo shetani naye anajua. Kabazira huyu alitumia akanipatia ndizo nilimfunga nazo, ili hali hakuna mtu yeyote anayeona. Jeremia, kitabu cha Jeremia, Jeremia anasema wachawi wanaunganika na kusema tumefanya mapatano na moyo wake, ili hali ni siri. Tumepanga kumaliza huyu mtu, ili hali moyo wake ni siri. Kwa hivyo maneno yanayonenwa na watu wanaweza kunena kwa siri, lakini wewe unapoomba inukia yale maneno ni kama ulisikia wakiongea. Bwana sifi. Ni kama ulisikia wakiongea. Unatangaza kila moja awe rafiki ya maadui. Amekuwa kinitaja kwa mabaya, hiyo mabaya ninapigana nayo, na ninasema haitanifanyikia, na ninaiondoa kwa anga yangu. Anga yangu haijashikiliwa na maneno ya mtu yoyote. Yeyote ananena laana juu yangu, hizo laana ninapigana nazo, na ninajibariki kwa Mungu wa Israeli. Wakati utaweka maneno ya kujibariki, utabarikiwa. Sema amen. Wakati wataweka maneno ya kukurani, na wewe usiwithdraw. Bwana sifiwe. Kutoka hapo utakuwa umefungwa. Kwa hivyo lazima tuwe wenye hekima. Kwa hivyo Daudi anasema katika lile neno tumelisoma, ya kwamba hunoa dimi zao kama panga. Wakati wananoa dimi zao kama panga, wana make sure kwamba kuna viwango mtu hatapita. Mstari wa 9 katika hiyo 56 anasema ndipo adui zangu watarudi nyuma ninapoita, nitakapoita msaada kwa hili, nitajua kwamba Mungu yuko upande wangu. Mungu yuko upande wetu na ako karibu na sisi. Haleluya. Anataka tuongee, anataka tuongee. Ongeresha, ongea mazuri juu ya hawa watoto wako, ongea mazuri juu ya hiyo doa yako, ongea mazuri juu ya mke wako, ongea mazuri juu ya mume wako, ongea mazuri juu ya hiyo biashara. Wakati utaongea, Mungu yuko karibu na wewe, na wakati yako karibu na yeye na wewe, atatia maneno uliyoyanena nguvu, atayapatia uwezo. Kwa hivyo kuna watu leo wamekufa, si kwa sababu walikuwa wafe. Ezekiel, ukisoma hapo kitabu cha Ezekiel chapter number 13, ukiangalia pale mstari wake wa 14 kuteremuka, Biblia inasema hawa huotea maisha ya watu kama maisha ya ndege. Wanatega mitego ya kuua watu, wanapotega mitego ya kuua watu, wananasa maisha ya watu kama maisha ya ndege. Hawa ndio usema huyu ataishi, huyu atakufa, huyu ataishi, huyu atakufa. Ujaona watu wameishi miaka mingi, wanaishi watu wakiwasapoti na maneno. Anasema shosha fulani, huyu hawezi kufa. Yes, kuna wakati hata alikuwa na malaria. Baka tukimbeba hapa alikuwa hata roho yake imezimika. Lakini tukifika hospitali akaambia daktari niko sawa, ni wapi niko? Hey, daktari akatwambia twende nyumbani. Shosha dagi. Hiyo maneno tu watu wanasema hawezi kufa. Unaona mtu amegonga miaka 100. Huyu hawezi kufa. Miaka 110. Huyu hadi anasema atakufa sasa twende. Hawezi kufa, anaendelea kuishi. Lakini hapa Daudi anasema kuna watu ambao wanakuangalia wanasema, na ni kama mtu huyu ako na ugonjwa mbaya sana ya kuua mtu, na huyu atakufa.
ashauawa na maneno ya watu katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo sasa inagoja tu kitu kitokee kimuue. Ni kifo tu anagoja. Mtu akitamkiwa kifo, ni kifo tu sasa anagoja siku yake. Anakufa kabla ya wakati. Na Mungu analalamika hivyo katika Ezekiel chapter 13, anasema mnaua watu ambao mimi sikutaka wafe. Na mnafanya watu waishi ambao sikutaka waishi. Bwana sifiwe. Kwa hivyo watu wanaweza kukuua kwa maneno watakayoachilia. Iwe ni ugonjwa imekushika, lazima uwe macho sana. Kwa sababu kama hautakuwa macho, wataachilia kifo chako. Watasema huyu mtu atakufa. Ati fulani ni mgonjwa yeye, na atatoboa umemuonaje? Mumemwachaje? Amekuwa na joto sana na kichwa anasema inamua sana. Noria mtu orora gado dikoishi. Bas, hiyo neno imefungua mlango. Shetani amepewa nafasi. Kwa hivyo atasukuma huyu mtu mpaka afike kwa kaburi. Ufalme wa giza unakuwaga na hekima sana. Na Yesu akasema wana wa ulimwengu wana ufahamu kuliko wana wa ufalme. Kwa sababu gani? Ufalme wa giza unajua hauwezi. Hiyo ndio kitu shetani anaelewa. Anajua yeye hawezi. Ndipo sababu hivi namuita mjaribu wa ndugu zetu. Kwa sababu hafanyi kitu ambacho ana uhakika ni kujaribu. Wacha nijaribu kama huyu nikimpinga na hii homa atakufa. Sasa shetani akijaribu anatuma mtu mwingine vile Daudi anasema. Enda ukaangalia huyo mtu kwa hiyo homa. Anaangalia. Anakuangalia na kuuliza na ni urai kwa hiyo sharu kwa mosha mwashi. Anasema ni kama sisiki. Unasikia joto mara kwa mara, joto ikija ni kama unasikia kisuguzugu, ni kama utafaint. Anasema ndio. Basi kutoka hapo wanasema jipe nguvu basi. Kumbuka mtu mmoja niliombea akiwa ICU. Na wakati nimuombea akiwa ICU ikahappen usiku nikapata daktari mmoja. Kwa hiyo wote nikampigia simu. Nikamuuliza kwa kitabada na bafrani hiyo kitanda kuna rafiki yangu wako hapo nao nimemuombea. Unamuonaje? Akaniambia usiku jua so acha nirudi tena. Unipe kama dakika 10. Nikampea 10 minutes. Akanipigia. Akaniambia nimemuona. Mliambiwa aje? Unajua hiyo neno si mzuri tu peke yake. Tuliambiwa ako sawa. Nikamuuliza kwani wewe unaonaje? Akaniambia kile naona. Na okay, wanakujaga na ni kweli wanapata na ugonjwa kama hii. But inakuwa 50-50. Kuna wale huwa wanapona na kuna wale hawatoboi. So jiwe ni mtumishi wa Mungu, ombea rafiki yako atoboe. So pahali umewekwa ni maombi peke yake. So yeye mwenyewe ameondoka. Nikaachwa upande wangu peke yangu na maombi. Yeye akaniambia sasa huwa wanatoboa na kuna wale huwa hawatoboi. Hali kama hii. So wewe muombe. Umuombe, wewe ombea rafiki yako atoboe basi. Sasa inabidi uombe. Ni sawa basi. So hata sikuongea na daktari tena kwa maana nilijua yeye hana msaada. Yeye anagoja huyu kama atatoboa ama hatatoboa. Na tukamuombea mpaka akatoboa. Bwana sifiwe. Kuliwekwa maneno na sisi tukasema hapo umetuachia pa maombi. Nayo maombi iliwaifufua. Ilifufua Ezekiel 37 pale kwenye bonde lilijawa na mifupa ikafufua watu. Bwana sifiwe. Mtoto wa Jairo alifufuliwa na maombi. Lazaro alifufuliwa na maombi. Dorcas alifufuliwa na maombi. Kwa hivyo nikajua kama hii madaktari haina uwezo, sasa watu basi ni wengi wamefuka na maombi. Ni kuomba. Haleluya. Na huyu hajakufa, tunaombea mtu wako hai. Atarudi katika jina la Yesu. Wapendwa, hali zinapoachiliwa na adui, aachili ili uweze kushinda ile vita. Lakini ile maneno itaachiliwa. Ndio wewe na wewe ujue utaachilia maneno gani. Sema amen. Kuna watu hawakuhesabu kama tajiri, wanasemaga maskini. Yule maskini, hata kuna mtu kwa Biblia aliandikwa maskini. Yule Lazaro alikuwa maskini. Kulikuwa na mjane maskini.
maskini wanatajwa hata kwa Bible. Lakini Yesu ako hii dunia, na hata mwenyewe anasema nimebeba umaskini wenu wote ili muwe matajiko, hivyo yeye ni maskini. Lakini hakuna mtu anamuita maskini. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mambo yale anaamini na anayatenda. Lakini leo wewe hali tu zimepigana na wewe, unajiweka kando kwa upande wa maskini. Bwana asifiwe. Hata ukisema watu wakiambiwa tujitolee, sema kwa sababu mimi ni maskini, sina mahali naweza toa pesa. Niandika shilingi kama 250. Ushajiona kama maskini. Umaskini ni mtu alinena tu. Yawezekana hata ni mama yako mzazi alisema. Unajua fulani bado mambo yake haijakuwa mazuri. Bado anahangaika tu. Bado amekuwa mtu ya kuhaso. So huyo bado. So hata wakiulizana hiyo December tukija tubebe nini na nini, tuseme ni pesa gapi tunapaswa kugharimia, wanasema kama 2000 kila moja, but msihesabu fulani, kwa maana mnajua huyo bado hana kitu, tu ni maskini. So ile umaskini inaponenwa na wewe unajichukua unajiweka pale. Kata maneno ya watu ya kukufunga na ya kukuharibia maisha, ikatae katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Paul anasema alilala ja sana. Baka akaandika akasema nimesoea kulala ja na saigine hata kukula nina shiba. Nimesoea kwenda saigine nimerarukiwa na viatu, nimerarukiwa na nguo, na nimesoea kufaa suti. So sina kitu yoyote ya kunisumbua initenganishe na wema wa Bwana. Lakini kuna watu hata wameacha Mungu kwa sababu walijaribu mambo fulani ikashindikana. Mambo yote unajaribu inashindikana, yawezekana ni kwa sababu ilitamkwa ikuwe hivyo. Sasa wewe nawe hujatamka na hujapata mtu wa kutamkie kinyume cha hayo yaliyo nenwa. Bwana asifiwe. Kinyume cha hayo yaliyo nenwa, wewe ndio utanena. Useme mimi sio maskini. Sema amen. Useme kama Paul, mimi ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anayeniwezesha. Wakati utaongea hivi, mambo yataanza. Ushapeana njia, ushapeana mlango wa yale mambo ambayo hayawezekani kuwezekana. Watu wameisha, kwa maana walifungua mlango ya kuisha na wakasema mimi niliisha. Si mimi, si wale ule ulijua nilikuwa na pesa. Tumeisha. Laudi tumekwisha kabisa. Hatuna kitu yote. Hiyo maneno unapeana mlango, mapepo ya kumaliza watu inapata mahali ya kuingilia. Inaanza kukuteza. So kutoka hapo wengine watasema mambo ni mazuri. Unashangaa, ama ni upande huu kwetu mambo haijakuwa mazuri? Kwa nini mimi hayo mazuri sijayaona? Utayaona, kwa maana ulitumika kunena ama mtu akatumika kukunenea. Kwa hivyo laana zile ambazo zinanenwa, ni watu pia watanena. Wewe ukiwa wa kwanza, ni wewe utanena kinyume cha hizo laana. Sema amen. Madhabahu pia inaweza kunena baraka juu ya maisha yako. Na niposa leo Evangelist Grace ameongea juu ya kudharau watumishi wa Mungu. Na juzi nikiwa kwa TV nilifundisha hiyo, nikasema kuna mambo matatu mtu anapaswa kuelewa. Usiwahi soea Mungu. Watu usoea Mungu. Usiwahi soea Mungu. Sema amen. Usiwahi soea Mungu. Mungu asoereki. Sikutasoea Mungu ndio mwanzo wa kuisha kwako utaanza. Yaani unaweza kufanya mambo na kwa sababu uogopi Mungu. Unaogopaga watu wewe, lakini Mungu haumuogopi. Kuna mtu kitabu cha Luka Biblia nasema yeye hakuogopa Mungu na hata watu. Kuna watu leo wao wanaogopa watu, hawaogopi Mungu. Wanaweza fanya matendo mabaya wakiwa wamejificha, bora asionekane na mtu yote. Lakini kuna watu wanaogopa Mungu, no hawaogopi watu. So Kenya atasema, atasema kila anataka kufanya atafanya, haogopi watu. Kila sema mimi naogopaga Mungu peke yake. Usiwahi soea Mungu. Sema amen. Siku utasoea Mungu ni siku hata ukiwa na pesa.
na unaweza kutoa sadaka uwezi ukaitoa. Ushasoea Mungu. Nasema hii neema ni bure. Tulipewa bure, tuipokee bure. Una sadaka uwezi toa. Una pesa, nasemekana tufanye hii kwa ajili ya mradi wa Mungu. Ah, unasema kwani ni pesa tu. Siku hiyo jua umeshasoea Mungu. Lakini siku unasikia nifanyie Mungu dini. Kwa maana mimi ninamhitaji Mungu. Siku hiyo utasoea Mungu. Jambo la pili, usiwahi soea madhabahu. Bwana asifiwe. Madhabahu usiwahi isoea. Kwa hivyo kusoea madhabahu, mambo yale madhabahu inaongea au ichukui kwa uzito. Semekana kuna ushirika, siji tunaanza saa ile ambayo utafika saa 5. Ushasoea madhabahu. Ushasoea madhabahu. Kijeni baada maombi mapema, tuombe, tujitakaze, tuitishe uwepo wa Mungu. Wewe utakuja tu hiyo maombi yote ikiwa imeisha. Ushasoea madhabahu. Ya tatu, usiwahi soea mafuta. Bwana sifi. Usisoe mafuta. Na nikasema kuna mama moja katika Bible aliambia bwana yake, huyu mtu nikimpima ni mtu wa Mungu, ni nabii wa Mungu Elia. Na huyu Elijah vile anapitaga hapa kwetu, tunampea chakula, tunampea maji, bas mimi naona tumtengenezee bakaruni yake, awe akipita siku anapita anaweza kuingia na akapumzika pale. Ilikuwa yote hiyo ni maono mazuri. Kabla huyu Elijah nabii wa Bwana ajaanza kulala pale, mama aliheshimu huyo nabii sana. Lakini wakati alianza kulala pale, alipoanza kulala pale, huyu mama akasoea nabii. Na ndio unasikia, unaweza uliza alimsoeaje. Wakati aliambiwa na Gehazi, unaitwa pale na nabii wa Mungu. Nabii akamuuliza, ungependa nini kwa maana tunataka kuondoka sasa Elia hii? Kwa hivyo tutakuwa upande huu tena. Ni kwenda tunataka sasa kwenda. So hata hii nyumba yako unaweza peana sasa, kwa maana ni kuondoka tumeondoka. Tukuachie baraka gani? Akasema sisi ni matajiri sana. Haya, tukuombee kazi kwa mfalme? Akasema hapana. Huyo mfalme ni relative. Kwa hivyo tumejaza watu kule. Sisi hatuna haja na hiyo kazi. Kiasi akasema okay, tukusaidie na nini? Akasema sina kitu chochote. Naweza hitaji. Sina anything. Mtu anajenga nyumba ya gorofa, huyo mama si mtu mchache. Akona kila kitu. Anajengea mtumishi wa Mungu nyumba ya gorofa. Biblia inasema akamjengea nyumba mahali pa juu. Hiyo ni gorofa. Kiasi ndio alisema hapana, huyu mama kuna kitu hajielewi. Huyu mama hana mtoto. Akaulizwa ni kweli, akasema ni sina mtoto. Akaambia basi hiyo ndio baraka. Mwaka ujao wakati kama huku utakuwa unanyonyesha. Kwa sababu ya kusoea mafuta alimwambia Modavi toka eko henia. Usinitakanye. Yeah? Aliongea maneno inaonyesha huyu mama alisoea nabii. Alisoea mafuta akasema usinidanganye. Yeah? Sikutabia pasta usinidanganye. Unajua hiyo mafuta ushaisoea. Mafuta ukiisoea haitakusaidia. Madhabahu ukiisoea haitapigana vita zako. Kwa hivyo mchawi atasema huyu akwishe. Unakwisha tu asubuhi. Kwa maana madhabahu ndio huwa inakafa watu, inaleta kafa, inapigania mtu. Madhabahu ndio inapiganaga vita zetu. Bwana sifiwe. Ndio inapiganaga vita zetu. Ndipo unaona kila moja manabii Ibrahimu nani, wakati wote walijibiwa maombi. Kwanza Mungu alimwambia jenga madhabahu. Chukua sadaka wekelea pale. Maana madhabahu isiyo na sadaka haina nguvu. Haikutetei. Kwa hivyo Mungu aliongea na wote akina Samueli, walijenga madhabahu kisha walitoa sadaka. Madhabahu ndio upeana kafa. Sasa wakati madhabahu za kiuchawi zinafanya maagano ya kukumaliza, madhabahu ya Mungu kama haitakutetea, utakwisha. Kwa maana pia hiyo ni madhabahu. Pia hiyo iko na mfalme ambaye ni shetani. Na wakati atasema ile maisha tunaitaka, tunaitaka tuiue, basi utakuta wamekumaliza kwa sababu madhabahu uliopewa na Mungu ukaisoea, hauitoreagi sadaka, hauiopeagi, hauitishi nguvu. Unajua madhabahu inapata nguvu za kukulinda, moja kwa sababu ya kuipatia sadaka zako. Haleluya. Ya pili kuiombea. Wakati unaomba
kuombea madhabahu unainuka. Sio tu kutaja watoto wako na majina. Majina unawataja ukirudia. Unataja mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Unarudi unatoka hapa unasema hata kazini zake juu naona wanaweza mpoteza njia. Tena unawaombea. Baadaye unamaliza ukimwambia Bwana, na unikumbuke hata mimi. Hujataja madhabahu ya Mungu mahali. Hii inamaanisha uombei madhabahu, kwa hivyo haina picha yako. Bwana asifiwe. Haina picha yako. Mwaitumwa kwa mtu ama ukapewa story za mtu. Unajaribu kuambiwa mpaka unasema niye bisheo nite roka ikora. Mai umeaipewa maneno ya mtu fulani mwenye anakaaga hapo. Hapo tu kado mahali unakaaga kwa kanisa hapo. Unajaribu kufuta. Huko yani kila kama macho ine ukirosha huko iwa bisheo ni ora ni kipio. Sio ule ulikuwa nadhania. Nikira gawivu uko ina. Hapana. Usiori. Huyo hata ananyoaga nywele. Kageni. Unjulikwe mtu yeye jambo julikanika. Mumama. Mrefu. Mweupe na si kama mweupe, ni kama mtu ya turuki. Baka unasema nyonia nyonia sana. Yaani unabaki umeteseka. Madhabahu wakati haina dhabihu zako inakuwa hivi. Hata tukioba, si Mungu ukumbuke fulani. Hata tunakutaja na jina, sisi tunakupeana mpaka na jina. Madhabahu inasumbuka, inasema siku gani? Akileta sadaka anatokaga pande hii, mkono wa kulia ama wa kuume. Madhabahu ama anatokea katikati. Madhabahu inakutafuta mpaka inasema hatuna information juu ya huyo mtu. Huyo tunajaribu tuende na uwepo wetu tumsaidie. Tunashindwa ni nani mnatupea habari zake. Siku tutamjua. Hiyo ndio shida ya kusoea madhabahu. Madhabahu kuswahi soea. Tusimame na kupia tu. Hiyo kitu tamalisia sana. Bwana asifiwe. Nataka tupigane na maneno ambayo inaweza kuwa imenenwa juu ya maisha yetu. Utangaze kutoka leo expire. Haitakuwa na uwezo. Haitakuwa inakumonita katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja fungua kinywa chako. Katika jina la Yesu, fungua kinywa chako mbele za Mungu. Sisikii watu wakiomba. Tangaza kila neno la kunenwa kunifunga. Halitaniweza. Maneno yote mabaya ambayo maadui anaweza kuwa wananena ilikuja kufunga maisha yangu, leo ninasabaratisha hiyo maneno. Na kuna watu leo mkioba hii maombi, mambo yalikuwa hayaendi vizuri yataanza kwenda vizuri, kwa sababu ushajua ni wapi walikufungia. Walitumia maneno kusema unakwisha, walisema utahangaika sana. Sasa si upigane na hiyo maneno na useme wewe hautahangaika, anga yako haitafungwa. Maneno yote ya kukumaliza, maneno yote ya kufunga kazi zako, maneno yote ya kufunga biashara yako, anza kupigana nayo. Anza kupigana na maneno. Maneno yako na nguvu. Tulifundishwa tangu asubuhi. Tukaambiwa kuna nguvu katika maneno. Maneno yanayonenwa na watu wakiwa wawili au watatu au mtu akiwa mmoja. Ni nini hii anatamka? Hicho anatamka. Tunakivunja. Tunakiharibu kwa damu ya Yesu. Kuna mtu alikuangalia wewe mwanafunzi, akasema wewe hutamaliza shule. Na kuna magonjwa sasa shetani ameipanga. Anaona umepata uko wewe huwa unalipiwa shule. Anaona wewe mzazi wako hanaga shida ya school fees. Sasa shetani anaamua hii ugonjwa, kwa sababu hiyo alinenewa hata maliza shule, ndio tutamrushia aondoke kwa shule. Sasa pigana na hiyo maneno. Anza kutangaza wewe mwanafunzi utamaliza shule. Maneno yao haitakuweza. Maneno yao haitakuondosha katika masomo yako. Mahali wanasema utaenda, anza kutangaza utaenda. Pigana na maneno, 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 maneno uliosikia wakiongea na yale haujasikia. Leo tunaivunja. Leo tunaikosesha nguvu. Leo tunaikosesha uwezo. Peli ya maganda mazaya. Reka maganda babushe. Repa zapa lida shanda. Reka maganda ba. Tunavunja maneno yaliyonenwa hata juu ya hii huduma, yaliyonenwa juu ya kituo chetu cha MGR. Hiyo maneno ni pa.
powerless. Tunaivunja kwa damu ya Yesu. Maneno ya kusema hatuendi popote. Maneno ya kutusuia. Maneno ya kusuia nguvu za uponyaji na uwepo wa Bwana. Tunaivunja kwa damu ya Yesu. Mahali hapa pana nguvu za Bwana. Mahali hapa panaponywa. Mahali hapa watu wanakombolewa. Mahali hapa kuna nguvu za Jehova. Mahali hapa uwepo wa Roho Mtakatifu uko. Tunapigana na maneno yote ya kutuondoa katika possession za baraka. Leo milango iliyofungwa na maneno naifungua kwa neno la Bwana. Ninatangaza baraka zetu zimehakikishwa. Siwezi kumbali au karibu. Tunatangaza zinatufikia. Zinafika on time. Hakuna roho ya bire ambayo itaendelea kutufungia baraka zetu, kushindaniwa kwetu, kutajirika kwetu, biashara zetu zitafika kwa haraka. Tunachuria speed anointing. Ninaachiria mafuta ya kuharakisha. Ninaachiria mafuta ya kuharakisha. Wewe baraka yako imekawishwa. Leo mchana wa leo ninataka kukufungulia anga yako. Ninaanza kukufungulia anga yako. Ninaanza kukufungulia anga yako. Makaraba sayarabagada rekabaganda ba shagada balade shagada bagade. Ninatangaza kila neno limenenwa juu ya mtu hapa. Leo ninalivunja. Leo ninalivunja. Waliotabiriwa kufa, ninavunja hiyo roho ya kifo. Waliotabiriwa umaskini, leo ninavunja hiyo umaskini. Waliotabiriwa kuachana, leo ninavunja hiyo divorce. Waliotabiriwa hawatawaoa, leo ninavunja hiyo maroho. Waliotabiriwa hawataoa na hawataolewa, ninavunja hiyo maneno. Waliotabiriwa hawatamaliza shule, leo ninavunja hiyo maneno. Shandala bagada reka bagada bala bagade. Ninavunja hiyo maneno. Yeyote ametabiriwa kugojeka, hiyo ugonjwa ninaivunja. Yeyote alitabiriwa atauawa. Waondolea hii kesi. Leo kuna watu wanaondolewa hii kesi. Shila dadadish. Katika jina la Yesu. Kuna watu vile munateseka ni maneno iliongewa. Ikina unaijua wewe mwenyewe huwa wanaongea nini. Yaweze kana hata ni mume wako wali. Imetosha kama Bwana kunilaani, basi nikamwacha. Sasa shida ilikuwa hii, alipomwacha akuvunja ile maneno. Kwa hivyo bado anateseka. Sasa wewe yawezekana kuna mtu alinena, iwe ni mume wako au mke wako au nani wenu, hiyo maneno iko na uwezo. Iko tu na uwezo kwa maana shetani ufuata maneno yaliyonena. Akisikia huyu ameambiwa, huyu amejitibia kaburi. Oh, shetani anapiga makofi kama kuku. Na anasema okay, amejichijia bia kaburi. Tunaandamana na yeye na maneno kwa maneno. Kwa hivyo kila neno unaongea, shetani analiweka kwa kikombe yako. Kila neno anakuforce kuongea.
siku inajaa anasema ndio ya kaburi anafungua mlango wa kifo. Kuna watu hapa ikida mnaona maisha yenu yanaenda imateso kila saa, mapo mangumu kila wakati unaitana, hakuna mtu anaweza kukuitika. Ni kwa sababu kuna watu huwa wanaongea na huwa hawaongei uzuri wako, wanaongeaga tu kinyume chako. Leo nataka nikupiganie hizo vita, nataka nikupiganie hizo vita. Yawezekana hata ni mzazi umeenda kwa sababu ya hali fulani imekusumbua, unataka msaada kwake, ulipoondoka akaongea kitu kibaya, nataka nikupiganie kwa hiyo maneno, na hiyo maneno itaondoka leo, na hiyo maneno itakuachilia. Hiyo biashara unaanzaga unaona inaanguka kwa sababu kuna mtu mahali, yawezekana mmepakana na yeye biashara, hajawahi ongea uzuri juu ya biashara yako, anaongeaga tu kukurani kukurani, kurusha maneno maneno, na hiyo maneno inapea shetani njia. Anasema kwa ushahidi wa watu wawili basi huyu mtu tunammaliza. Mwingine anakuja tu hapo anaambiwa yeye, unaonaga hiyo kazi, unaonaga hiyo duka, unaonaga hiyo kazi ya huyo, hakuna mahali inaenda. Anasema na ni kweli, hata mimi hata nampitaga tu hivyo, sitaka kumsikiza, hata ananisalimia sitakagi maneno yake, maana hiyo hakuna kitu anafanya. Angalia wakati Sanibarati walipita pale ukuta Yerusalemu na jengo, sema hiki wanafanya hapa, hata bweha akikuja kitaanguka. Nehemia alisimama na maneno, akajenga ule ukuta na akaambia watu, chukueni silaha mkae, bora mtu asikuje kupigana na sisi, tutapigana na hii ukuta, tutaimaliza hii, tutaijenga. Na waliijenga kwa masiku, hawakutumia miezi, hawakutumia miaka, maneno iliachiliwa pale na Nehemia mpaka ukuta ukajengeka. Wewe nani alikwambia ni maskini? Yawezekana ni mtu tu mahali anaongea anasema najui hajiwezi, wacha niende na hivi asi juu huyo hajiwezi, nijaribu kutujaribu kumsaidia, chetu jaribu kumsaidia. Ile maneno, ile maneno usipo ikanzu, ndio unaona unapata pesa zinatawanyika, unapata pesa zinatawanyika, unafanyia mtu kakazi kadogo tu ya pesa kidogo, anakwama na hiyo pesa, hiyo roho ishindwe. Inua mikono kila moja, nasikia roho wa Bwana akiniambia pigania hawa watu, pigania hawa watu, nasikia roho wa Bwana akiniambia tu pigania hawa watu, pigania hawa watu. Oh my God, kuna watu zile njia mmepitia si kupenda kwenu, ni mtu tu anaongea na tu anaongea na mwingine anaongea na mwingine anaongea, wanasapotiana wakiwa watatu, unafungwa. Sasa ukiwa umeinua hiyo mikono, ninataka kutangaza kwa damu ya Yesu, ninakufungua kwa maneno yote imetumika kukufunga mara ya kwanza. Yes, naachilia moto, unafunguliwa sasa mara ya kwanza, naachilia moto mara ya kwanza, naachilia moto mara ya kwanza. Toa maneno, ndio hiyo maneno inaondoka. Yeyote aliye kurani, maneno ya rana zake, maneno ya rana zake, toka katika jina la Yesu, yaanze kusabaratika mara ya pili. Kila neno la kukumaliza, kila neno limekusukuma likakuweka hapo, sasa mara ya pili ninaachilia moto, lianze kuondoka kwa jina la Yesu. Hiyo maneno iondoke katika jina la Yesu. Hiyo maneno umenenewa ya kukufunga, toka, achilia, achilia, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Na mara ya tatu na kufungua, ijalishi ni biashara yako iko katika jango, kwa sababu wale mmepakana nao, ama hata yule alikupatia pesa alisema nimempea, lakini nataka kuona mahali anaenda, kwa maana najua huyo kuna mahali anaenda. Ninatangaza hiyo biashara itoke kwa jangwa. Yeyote amekurani, haijalishi mmeitanishwa naye kwa njia gani, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo mamlaka aliyonayo ya kukurani na iondoa kupitia madhabahu ya Bwana, na ivunja kupitia madhabahu ya Bwana. Toka maneno, hiyo maneno ivunjike. Na kuna watu wanaachiliwa mara ya tatu, nawafungua in the name of Jesus. Mara ya tatu nawafungua, nawafungua, mara ya tatu nawafungua, nafungua, nawafungua. Toa maneno juu yake, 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 toa maneno juu yake. Yule alisema utawahi olewa, anaonaga uwezi olewa, uwezi pata mme, hey, hiyo inavunjika. Yule alisema hii doa hata kama umeolewa itavunjika tu, maana anaona tu hakuna mahali mnaenda. Napigania hii doa sasa, napigania ndoa, napigania masomo, napigania ndoa, napigania masomo ya watoto wako. Hiyo maneno iondoke, ondoka,
ondoka, ondoka, maneno ya kinyume, maneno ya kinyume, come out, ondoka, hey, shalabaganda, diye naondoka, diye naondoka, diye naondoka, yes, inaondoka, inaondoka, watoto wako, hawatakunywa pombe na bangi, waliosema hiyo watoto, watakunywa bangi na pombe, hiyo ni maneno tu imewafunga, imewafunga, diyo hiyo ninaiondoa, naivunja, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, inavunjika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yule alisema madeni itakumaliza, sasa ndiye amefanya madeni yongezeke kwako na kuondolea hiyo madeni. Toka, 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 madeni, toka, toka, ndiye hiyo moto, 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 ndiye hiyo moto. Ninachoma hiyo madeni. Yule alisema uwezi pata kazi, na hata ukipata kazi utafutwa tu. Hii maneno sasa imekuwa ikikufunga, na ipinga, na ivunja, na ivunja. Wewe utapata kazi, kazi kubwa, kazi ya faida, kazi ya faida, kazi ya faida. Na kuondolea hiyo maneno, maneno ya kukuondolea kazi. Chomeka, chomeka, chomeka. Ndiyo inaondoka. Yes, yes, ndiyo inaondoka. Nataka utafute sadaka ukuje nayo hapa. Nataka kuanointi watu kadhaa ambao wanataka ushuhuda. Na hiyo ushuhuda utaipata kabla ya siku nyingi utakuja hapa kushuhudia. Nataka ukuje hapa nikupake mafuta kusema hiyo maombi yote nimekuombea, nimepiga muhuri kwamba wewe hakuna maneno itakufunga tena. Ile imeneno ukisikia ama bila kusikia, kuja hapa. Kuja hapa ni kuanointi in the name of Jesus. Nimekuambia madhabahu na sadaka zako zinamaanisha hiyo maneno. Na kuvunjia, na kuvunjia. Come out. Toa, toa maneno hapa. Toa maneno. Toa maneno. Toa haraka. Hii moto. Hiyo ni moto. Toa. Neno gani umeweka hapa? Gani umeweka hapa? Come out. Fungua. Hey, harakisha. Ndio hii. Ndio hii moto hapa naongezea. Ndio. Hiyo ni moto. Ni neno gani umemfuga na? Fungua haraka. Gani? Ni maneno gani hii? Fungua haraka. Sifugue. Sifugue haraka. Sifugue. Fungua haraka. Ndio hiyo naongezea moto. Hiyo ni moto nimeweka hapo. Hiyo ni moto nishaweka. Ndio hiyo. Fungua haraka eh. Fungua mashaka haraka. Come out. Ndio hiyo. Toa maneno. Maneno ya kumfunga. Come out. Ndio hiyo. Fungua hapa. Ndio hiyo. Fungua nikiona. Fungua nikiona. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Fungua nikiona. Wewe nini ni mliongea? Mliongea nini? Mliongea nini? Simtoe haraka nikiona. Toa. Toa. Ndio hiyo. Ndio hiyo haraka. Toa hiyo maneno haraka. Oh, alisikia eh? Wacha, alisikia. Hii unaona akifanya masikio hivi, alisikia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Alisikia eh? Haya ndio hiyo. Kama alisikia na mimi naifuta akisikia. Na mimi naifuta akisikia. Mimi naifuta akisikia. Mimi naifuta akisikia. Huyu anaenda mbali. Mountain of Glory Redeemed TV. The God of this altar answers prayers.